Club na envelope. I'm sure nikimaliza mtasema Raff ni mdope, acha nisikue proud of myself. Bado niko single, mwanzo kusema Raff squeeze yako na maringo, na kama sio madhangu basi mimi ningekuwa mtingo. Alinipeleka chuo ndo maana squeeze na bonga ingo. Ukemcheki kwa line akilipa fees, ukempata kwa market akinibaya ta fees. Ndio maana jaribu everything ndo niweze kumpay, but najua God that I'm blessed. Beba take away, kuna watu walisema tuko cast, chwa tuna magari, kuna exam misi kupass, but mother akuori, aljua kasi masomo, kuna side ya kipaji, na vyake wezi kwa boat ataki, float juu ya maji, royalty, mina salute to the queen, nita close my eyes, niki count 15, niko thankful kwa all the days, ulinibeba tumboni miezi 9, nato kutumia baby kari, your beauty, awezi kwa compared na princess, your eyes, hawezi kuwa compared na sunrise. Your voice always in his big success. Ulikuwa na mimi hata zile time niko kwa mess. So mama, you're just a blessing to me. Na juu ya teaching zako kuna drugs to me. Ulinikumbusha daily mini kio cha jamii. Ndio maana daily stacha kukuita mami. Oh mama, mama, oh mama, oh, oh, oh mama. Ni wewe tu mama yangu, ni wewe tu mama, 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 ni wewe tu mama, oh, ni wewe tu mama, yeah. Mama, mama, I'm sorry for all the times nilikuwa mtundu, yeah, yeah, kukurushia yeah, mikono nikijifanya kichwa ngumu, yeah, yeah, unge spare yeah, the road bas unge spoil mshairi, yeah, yeah, sigewekwa kwa stage nikitafuta mangiri. I'm sorry for all the times nilikulet down, kukuletea magrade ziko chini juu ya kulenga don. I'm sorry for all the times nili raise my tone, na zile time ulini call mini kakata phone. I'm thankful again kwa ile love umenipatia, umenipenda for free na siati nilikukatia. Zile sacrifice uli make no life yetu iwe sawa, haukukata maji ndo afford baby shower. You're my number one woman, hakuna dema naeza pinga. Hata kidress to kila wezi ni wana izorinda. Niko addicted to you hadi nashikwa na kiwewe. Ulini protect ni kama kukwa mwona mwewe. So ni wewe tu, uli make sure kuna food kwa table. Ni wewe tu uneza offer true love. Ni wewe tu, teaching zako ni from above. Ni wewe tu, till death do us part. Mama, kipenzi cha moyo wangu ni wewe. Mama, ni wewe tu mama, my African beauty. Mama, wewe ni malaika. Mama, wewe tu mama. Mama, Raff the poet. Mama ni we. And Ashley. Mama ni we. Mama ni we. Mama. Yeah.